chuma kwa chuma, na akasifu kazi yake anayoifanya, na wakatiana moyo kwamba uwe na moyo mkuu. Mtu anataka kukata tamaa, be of good courage. Wakati fulani katika kazi hii tunafikia mahali ambapo mtu anakaribia kukata tamaa, iwe ni mchungaji wa mtaa, iwe ni mshiriki, anataka kukata tamaa katika mambo ya kiroho. Lakini akipata mtu anayemtia moyo kwamba Bwana jikaze, maisha ni magumu, wakati mwingine ukata unatokea, wakati mwingine tunajikuta tumekuwa katika ajira, wakati mwingine zinapotea au tunakuwa na ugumu, biashara zinaanguka, unaanza mradi unakufa, lakini aweko mtu anayemtia moyo mwenzake. Kwa hivyo tukimtia moyo mchungaji Azra Makababi, naye akamtia moyo mchungaji wa mtaa, akamtia moyo mhazini ndugu Mlege, naye Mlege akamtia moyo mhazini, akamtia moyo katibu pengine, alafu pia wahawa viongozi wakawatia moyo wakurugenzi, wana wakaribu kukata tamaa, pengine mtu anaona kwamba sasa kazi imekuwa ngumu na tafuta hata kazi nyingine, lakini tukatiana moyo, baadaye tutakuja kutokeza kila mtu akifanya kwa mwenzake, ukiona udhaifu fulani na msaidia katika moyo wa upendo na mnamtia moyo, basi tunaendelea. Kwa mfano katika hili jambo hata la kuchangiaji wa ununuzi wa shule, mitaa mingine nafika mahali fulani nasema jamani, hili jambo ni gumu, hatutaliweza, lakini kitokea mtaa jirani wakamtia moyo huyu mwingine anataka kalibia kwa tamaa, naye atafanya jitihada, michango yote itaendelea na kazi ya Mungu itasonga mbele na kila kitu kitaenda sawa. Haya, mwinjilisti yule wa vitabu anakaribia kukata tamaa, anatembea juani, anakimbia huku na huku, lakini wakati mwingine anarudi bila kuuza, ati atokee mtu amtie moyo, uwe na moyo mkuu, usikate tamaa. Ndivyo hiyo workshop ambayo Isaya aliona, ndivyo aliyotuliana moyo, kila mtu akamtia moyo mwenzake, uwe na moyo mkuu. Mwingine anasifu kazi yake, na yule mwingine seremara na msifu huyu, yule mpiga dhahabu na msifu seremara, na inasemekana walipotia katika shime kama hiyo, mwingine akaikaza misumari, na kila mtu akafanya kazi ya Mungu ikasonga mbele. Kwa hivyo nichukue nafasi nami kuwatia moyo, msikate tamaa, maana Mungu yupo pamoja nasi. Mimi nitakuwa nimepumzika katika kijiji cha Nyakanazi, lakini mara nyingine nitakuwa naenda hapo Morogoro, kwa sababu nako pia kuna maeneo ambayo nilikuwa nimeshayatengeneza. Sasa katika hayo yote, mtutie moyo sisi wastaafu. Na sisi wastaafu tuwatie moyo ninyi mlioko kwenye mstari wa mbele katika kazi. Kwa kufanya hivyo, kila mmoja atasukuma upande wake. Kuna kuja neno kuu linalokuja kutuhimiza katika miaka mitano inayokuja, ambayo inasema nitakwenda, I will go. Sasa msemo kama huo, hutakuwa tayari kufanya kama umekata tamaa ukiwa umeshatiwa moyo na mwenzake, basi utatia moyo kwamba nitakwenda hata katika kijiji kigumu, hata mahali ambapo si rahisi sana kufika, mahali kama katika conference yetu, mahali kama huko Kaparamsenga kwenda kali ya kule mpaka kule sehemu za maeneo magumu, lakini bado ikiwa tumeitika wito kama I will go, tutaenda. Maana Isaya aliona habari hiyo ikisemwa, ni mtume nani, naye ni nani atakayekuwa tayari kwenda kwa ajili yetu. Yesu aliitika nitakwenda, na sisi tulioitika tena ujumbe wake tunasema kwamba tutakwenda, nitakwenda, I will go. Na kwa sababu hiyo basi twende kwa shambani. Najua katika semina hii wanatape, mtatiana moyo, yule aliyekaribia kukata tamaa kuacha wanachama watape, yule aliyekuwa anataka kukata tamaa kutoanzisha miradi, yule ambaye pengine katika maisha hajaanza kufikiria namna ya kuwekeza vitu fulani fulani, mtamtia moyo ili awekeze kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili ahifadhi nguvu zake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kwa kufanya hivyo, kazi ya Mungu itaenea kila mahali. Mimi nimefurahi sana kwa namna ambavyo waumini sehemu mbalimbali, wengine wamenipigia simu kunipongeza kwa kustaafu, wengine wamenitia moyo katika hali ya maisha ya kila siku, na sasa wengine hata wamekuwa kilishika mkono kuniaga, na hata ninyi nanyi mmefanya jambo hilo hilo. Basi nami napenda kuwatakia heri katika kazi, kila wakati mtakapokuwemo mfanyeni kazi, kwa sababu si muda mrefu Yesu anakuja. Lakini jambo moja ni hili, tusikie sauti ile itakayosema, vema mtuma mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa ingia katika raha ya Bwana wako. Pengine nikusimulie tu kidogo kwamba
safari ya utumishi yenyewe kwangu haikuwa rahisi sana maisha yote. Kulikuwa na nyakati nakutana na nafasi ngumu. Maana nimekueleza tangu mwaka 1978 nimekuwa mwinjilisti wa vitabu. Nimetoka mwinjilisti wa vitabu. Nimekuwa mchungaji mlei. Nimetoka mchungaji mlei. Nimechunga mitaa kwa miaka 10. Mitaa mbalimbali. Hasa upande ule wa mashariki. Tutazungumza habari ya kule Ifakara, sehemu za Morogoro. Tutazungumza habari ya Morogoro yenyewe mjini, tutazungumza habari ya Dodoma na baadaye kuanzia mwaka wa 90 nimeendelea kuwa mkurugenzi, nilianza ukurugenzi wa vijana, nilitoka nikaenda tena ukurugenzi wa huduma, nikatoka na idara za shule Sabato nilifanya, alafu baada ya hapo nikawa katibu wa conference ya Netico, baadaye nikawa mwenyekiti wa conference ya Netico, na baadaye nikawa mwenyekiti wa ETF, baadaye nikawa katibu mkuu wa Union nilipokuwa bado ni nchi nzima, alafu baadaye nimekuwa sasa mwenyekiti wa Western Tanzania Conference. Kwa hiyo tazungumzia kwamba miaka 10 katika mitaa, lakini miaka 40, miaka 33 katika shughuli hizi zingine za idara pamoja na kuwa kiongozi. Humo haikuwa tambarare peke yake. Kulikuwa na mabonde na kulikuwa na miinuko. Kulikuwa wakati mwingine na kushindwa, lakini kwa njia ya Yesu nainuka tena na kuendelea na kazi. Mpaka napofikia wakati huu wa kukabidhi, namshukuru Mungu kwamba yote hayo nikitazama nyuma namuona Yesu akiwa amesimama kando yangu kuniambia kwamba fanya hiki hiki usifanye, fanya hiki hiki usifanye. Ukimtegemea Yesu bado atakutumia. Ukimtegemea Yesu atakupa nguvu. Lakini julikane kwamba katika shughuli za maisha ya kazi, unapokaribia kukata tamaa, nenda kwenye magoti. Omba. Ukikwazwa, wewe omba tu. Mungu akupatie njia na namna ya kusahihisha hilo jambo. Kama ulikwazwa na ndugu yako, si mnazungumza yanaisha na baadaye mnaendelea. Hivyo ndivyo kazi itakavyoenda na itafika mahali kwa kweli tutaimaliza. Kwa hiyo ndugu zangu wana conference wa Western Tanzania Conference, na waaga nikiwaambia kwamba tuwe tunaombeana, lakini pia karibuni katika makazi ambayo tutakuwa tumekuwepo. Nimekuambieni habari za Nyakanazi, nimefanya makao hapo, lakini pia kule Morogoro wakati fulani naweza kupatikana kwa ajili tu ya kuona tu mambo ya maisha yanavyoenda pale. Lakini basi kijiji ninachozaliwa Kanyonza, sehemu za wilaya ya Kakonko, basi napo pia pana kambi ambayo tunakuwepo wakati fulani kwa ajili ya matukio ya kifamilia. Baada ya kusema hayo, nipende pia kushukuru kwa karibu zaidi wale wana mitaa ya Mwanga pamoja na Mwasenga. Tulipokuwa tunaagana nao, nao walinitia moyo sana kwa namna ambavyo walinitakia heri, na tukaagana kwa uzuri sana. Lakini pia nilipofika katika mitaa ya Mtoni na Nyakanazi, nao wamefanya sehemu yao kubwa kunifanya nijisikie kwamba na kwenda kwenye jamii ambayo nitaishi nao kwa amani. Wamenipa ukaribisho mzuri sana, na hata siku niliyofika waliniunga mkono kushusha mizigo yangu na bila hata malipo. Mungu atawalipa katika makao ya mbinguni. Na kwa hivyo hata wanaatape nao mliofanya forum hii ikawezekana nipate mahali pa kuagana na jamii nzima ya conference, na watakia mkutano mzuri. Nilikuwa niwepo lakini sababu zisizozuilika sikufaulu kuja ana kwa ana, lakini tushukuru kwamba kwa mtandao huu tumeweza kuonana, na nawatakia mikutano mizuri, na pia nawatakia sikukuu njema ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Jina la Bwana lisifiwe, na kwamba nawatakia kila linaloonekana ni jema, amueni maamuzi mazuri na mambo yote yawe sawa sawa, na jina la Bwana litukuzwe. Nawatakia kila mema, kwani yote yanawezekana katika yeye anayetutia nguvu. Katika jina la Yesu nawaaga nikisema amina. Amina.